ati wa Kenya wengi wameona uzito kwa upande ya gharama ya maisha. Sivyo? Wananchi walikuwa wamelia sana, gharama ya maisha imepanda juu. Bei ya unga, bei ya mafuta, bei ya sukari, bei ya stima na kadhalika. Wakaikawa juu sana. Na tukasema, mzigo umekuwa mzito. Tukamwambia bwana Ruto na watu yake ya kwamba Wakenya wanasikia uzito. Waswahili walisema ati kibebacho kikivuja ni mafuko mchukuzi. Imsigo na taa yapunguzwe. Sasa hiyo ni makosa. Hiyo ni makosa. Ukimwambia mtu ati ni mzigo mzito sana, umefanya makosa. Sasa wananchi wakasema usizidishe tena mzigo. Manake kwa bunge, umeenda kwa bunge, umeleta tena sheria mpya ya kupandisha mzigo. Kupandisha ushuru ambayo inawekwa kwa chakula na kwa bidhaa muhimu. Tukasema isifanyike. Sasa anaenda kwa bunge kule, anachukua wabunge wengine wanapatia hongo, hongo, hongo ili wapige kura ya kuunga mkono hiyo hiyo mswada. Sasa ndio tukasema kama na hiyo, sasa wabunge wamepitisha sheria dhidi ya wananchi. Ndio tukasema wananchi wanaweza kufanya nini? Kufanya maandamano. Maandamano iko ndani ya katiba yetu. Iko ndani ya sheria, ni halali. Ukisema mimi nataka kufanya maandamano, nitakana polisi akulinde wewe. Aje wewe huko pale, mnasema tutaanza kutembea kutoka hapa mpaka pale, na polisi aje pale alinde nyinyi. Sio kuja kupiga watu na risasi. Sasa wewe wananchi wanafanya maandamano ya kiamani, mnasema wananchi ati wanaharibu mali. Ati yeye atalinda mali ya Wakenya. Hataona kama wananchi wengine walijitokeza kuharibu mali ya Wakenya. Mali ya nani? Askari wanatumwa kama nyumba ya watu pale watu wanaishi. Wanaingia ndani ya nyumba, wanatoa watu, wanapiga mirungu, wanapiga risasi, wanaua. Wengi ya wale watu wamepigwa na risasi, wengine kwa kichwa, wengine hapa kwa roho, wengine hapa kwa chini huko. Kwa makende. Je, hii ni ungwana? Sasa wengine wamechikwa kwa mgongo huko kitoroka. Alafu sasa Wakenya wamekufa. Zaidi ya watu 50 na kitu wamepigwa risasi wamekufa. Wengine watu 300 na kitu, karibu 500 wamepigwa risasi, wako hali ya mahututi katika mahospitali.